courage. Kwa hiyo nasema tafadhali leta zile nguvu. I need the leaves. Nataka matawi. I need my flowers. Nahitaji ma I need my fruits. Nahitaji pia matunda yangu. Pass all the energy. Nitisha zile nguvu. You are the energizer of the branch. Wewe ndiye mziaje nguvu kwa ile tawi. Yeah. So amen. So if I am the branch, kama mimi ni tawi, I must perform the works of Christ. Lazima nitende zile kazi za Kristo. Hallelujah. Amen. All the works of Christ. Kazi zote za Kristo. Because I'm the branch. Kwa sababu mimi ni tawi. I can't do anything more. Siwezi kutenda zaidi. I'm not trying to be the vine. Mimi sijaribu kuwa ile ule mzabibu. I accept what the Lord has said I am. Mimi nakubali kile Bwana alisema mimi niko. You will see the glory of God. Kitenda hilo utaona utukufu. And he said you are the light. Na akasema wewe ni nuru. Not the light of the church, the light of the world. Sio nuru ya kanisa, nuru ya ulimwengu. Of the world. Ya ulimwengu. You are the light. Wewe and nuru. He gives you the example. Na anakupea mfano. So if a city is on the top of the mountain. Kama mji uko juu ya mlima. It can't hide itself. Hauwezi kujificha. So you are the light. Wewe ni nuru. Put yourself top there. Jiweka pale juu kabisa. And let your light so shine. Na wacha nuru yako iangaze. Blessed be the name of the Lord. Amen. So what does the new year mean to you? Wewe mwaka mpya unamaanishaje kwako? Yeah, did you shine last year? Je, mwaka uliopita uliangaza? Amen. What did you do last year? Je, mwaka uliopita ulifanya nini? Amen. Oh. Amen. May God help us. Mungu atusaidie. Amen. May God help us. Amen. You see, last time I was talking about Father Abraham. Wakati mwingine nilikuwa nikizungumza kuhusu baba yetu Ibrahim. Ah, brother, sister. Ndugu na dada. We need to know what time we are living in. Nahitaji kujua ule wakati ambao tunaishi ndani yake. What hour we are living in. Na saa tunaishi ndani yake. Where we are. Na mahali tulipo. How far we have gone. Na ule umbali ambao tumeenda. Hallelujah. Amen. Ah, in the Bible, katika Biblia, we hear the Spirit of God recording I think it was in Isaiah saying, "Watchman, what of the night?" Naona katika Biblia ni Mungu akizunguza nabii akimuuliza mlinzi wakati wa gani ya usiku? And the watchman says, na ule mlinzi anasema, "The morning and the night coming." Yaani asubuhi na usiku zinakuja. Ya usiku na asubuhi zote zinakuja. Amen. Hallelujah. Amen. And there's a real spiritual implication of that. Na hapo kuna jambo zito la kiroho na waangaziwa baba. But before we go to our topic, kabla tujaenda katika ile somo letu, I just thought that we should look at this issue of Abraham. Niliwaza kwamba lazima tuangazie mambo ya Ibrahim. Please, tafadhali, look at this matter very seriously. Angalieni jambo kwa umakini sana. Yeah. Because the time that we are living, so wakati ambao tunaishi wakati huu, we must be in full manifestation of every word. Lazima tuwe katika ile hali ya utimilifu wa madhihirisho ya kila neno. As a church, kama kanisa, because God is not no more in the prophets. Kwa sababu Mungu tena hayuko tena katika manabii. No. La. He's not in heaven. Hayuko mbinguni. Hallelujah. Amen. He's waiting for his children to shine here so that men and women can glorify the Lord who is in heaven. Anangojea watoto wake hapa waangaze mbele ulimwengu ili watu watukuze Mungu wao aliye mbinguni. You can't shine without knowing where we are. Na uweze kuangaza bila kujua mahali tulipo. And that's why most people are called informal, because they are just in the church system. Ndio sababu watu wengi ni baridi na rasmi, kwa sababu katika ule mfumo wa kanisa.